show, Marriage Must Prosper. This is Kingdom Marriage and welcome to my classes. Tayari tumeangalia kwamba sifa ya kwanza ya uhusiano ni muunganiko wa kiroho na kiakili. Sasa leo tunajielekeza katika sifa ya pili ya muhimu sana ya uhusiano sahihi. Sifa hii ni kwamba uhusiano sahihi lazima uwalete pamoja mwanaume na mwanamke. Kwa maneno mengine, kuna dhana ya jinsia katika uhusiano ambayo ni vizuri sana kuijadili, ina sehemu kubwa kiasi gani na ni lazima kuizingatia sana kiasi gani. Ni muhimu tufahamu kwamba uhusiano na dhamiria kumpeleka mwanaume na mwanamke walio na makubaliano ya pamoja katika hitimisho tunaliita ndoa. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mawili ya kuzingatia katika utofauti huu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu amedhamiria kuwe na uendelevu wa uzao wa binadamu. Na kwa hiyo tunapoanza kujadili uhusiano, lazima mjadala uhusu pia kuletwa kwa mwanaume na mwanamke ambao kwa pamoja watawezesha kupatikana kwa uendelevu wa uzao. Na kwa hiyo kikianza kuwa tu na mjadala wa mwanaume anayetaka kuhusiana na mwanaume au mwanamke anayetaka kuhusiana na mwanamke, tayari unaanza kuona ni vita ya wazi dhidi ya uendelevu wa uzao wa binadamu. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna ulazima wa uhusiano kuwa kati ya mwanaume na mwanamke, na sababu ya kwanza ni kwamba kuna hitaji la uendelevu wa uzao wa binadamu ambalo linatokana na kukutana kimwili kati ya mwanaume na mwanamke. Lakini sababu ya pili ya muhimu sana ni kwamba kuna kitu kinaitwa utoshelevu wa kijinsia. Mungu ametuumba tofauti, na ni ukweli wa wazi kwamba mwanaume na mwanamke ni wanadamu wawili tofauti kijinsia. Sasa utofauti huu haukudhamiria kutufanya tushindane, ulidhamiria kutuwezesha kutoshelezana. Muundo wa mwanaume kiakili na muundo wa mwanaume wa mwanamke kiakili ni tofauti, na sababu ni ya wazi. Mungu alidhamiria kila mmoja alete mchango. Mmoja ana nguvu katika eneo fulani, mwingine ana nguvu katika eneo jingine, ili kumtosheleza mwenzake. Kwa mfano, mwanaume ana uwezo mzuri zaidi wa kufikiria na kufikiria katika mstari nyofu, anawaza, anapanga, kwake ni rahisi zaidi. Lakini mwanamke ana uwezo wa kuhisi hatari kabla haijatokea. Kwa hiyo Mungu alidhamiria utofauti wetu wa kijinsia. Tunazungumza kuhusu namna tunavyofikiri, tunavyohisi, na hata namna tunavyochukua hatua, miundo yetu ya nguvu ya kimwili. Zote hizi ni tofauti ambazo Mungu alidhamiria zituwezeshe kutoshelezana. Kwa hiyo kuna mambo matatu ya muhimu sana kuzingatia hapa. Unapotaka kuhusiana na mtu, jambo la kwanza, hakikisha unafuatilia maneno na matendo yake ili kujua anachofikiri kuhusu wanaume. Sio unasema tu nimepata mtu, tunafurahi, tunakuwa na outing. Subiri kwanza, huwa anasema nini kuhusu wanaume? Lazima ufahamu namna anavyojielezea, tunasema physical expressions, namna anavyojielezea kwa nje. Unamuona ana wanaume huyu au unamuona ana wanamke? Ni very important, kwa sababu kuna idadi kubwa ya mabinti ambao leo wameolewa na watu waliokuwa nafikiri ni wanaume, lakini kumbe ni mashoga, watu ambao maisha yao ni ya kike, lakini kwa nje wanaonekana ni wanaume. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia mazungumzo na matendo yake ya kuoneshe kwamba huyu ninayehusiana naye ni mwanaume. Lakini jambo la pili, usijithibitishie kwamba una mtu sahihi bila kuconsult walezi wake wa kiroho. Ni muhimu sana kuhakikisha unapata mashauri ya walezi wa kiroho wa mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Wanamfahamu? Wamemfahamu kiasi gani? Wanamfahamu vipi? Ni very important. Lakini jambo la mwisho, toa nafasi ya Mungu kukufanyia maamuzi. Na neno hilo kukufanyia maamuzi namaanisha mpe Roho Mtakatifu nafasi kukuonesha usahihi wa kile ambacho wewe unadhani ni sahihi. Kwa namna hii itakusaidia kuwa kwenye mazingira ambayo ni salama, na utaingia kwenye uhusiano na kuingia hatimaye kwenye ndoa na mtu ambaye ni vurugu.